Welcome back friends, na leo tunaendelea na kipindi cha moral concept. Hichi ni kipindi cha tatu na tunaangalia number of particles represented as capital N. Kama nakumbuka kwenye kipindi cha kwanza tulisema kwamba one mole is equivalent to 6.02 times 10 power 23 particles. Kama nakumbuka tulisema this number is called Avogadro's number. So, hii hapa ni number of particles in one mole of a substance. Number of particles in one mole of a substance. Kwa unaweza kugundua kama tukiwa tuna number of moles X, hatujui number of moles ni ngapi. Number of moles X. Sasa, tumepata number of particles, let's say. Tumepata number of particles. Tunataka kujua, yani tumepewa number, total number of particles yuko. Tuna total number of particles. Total number of particles. Hii total number of particles will represent is as hii tuna represent kama n. Avogadro's number na represent kama n a au tuna represent kama l. N a au l au sometime wana represent kama l a. Hiyo ni kwenye different books jinsi ambavyo unaweza kuikuta hiyo Avogadro's number. Hasa unaweza kuona 1 mole ni sawa na NA au L, A au L. Wakati total number of particles ni N. Sasa ukicross multiply hapo utakuja kupata kwamba ni X ambayo number of moles tusiyojua. Then times Avogadro's number NA is equal to total number of moles, total number of particles N. Kwa ukitaka kupata X ambayo number of moles usiyojua, utakuja kukuta ni sawa na total number of particles divided by Avogadro's number. So kumbe another way to calculate number of moles N ni sawa sana total number of particles divided by N A. So from this formula, hii ni formula namba mbili. Formula namba mbili ya kukwetea number of moles. From this formula, N ni total number of particles. N ni total number of particles. Na N A ni Avogadro's number. Avogadro's number. Kwa hiyo, particles kama unakumbuka tuisema zinaweza kuwa ni atoms, ions, inaweza kuwa ni molecules, au inaweza kuwa ni electrons. Kwa mfano swali nauliza, how many particles are there in 20 grams of calcium? How many particles are there in 20 grams of calcium? Calcium hizo hapo ni atoms manake. Kwa hapo utakachokifanya kwanza tunaenda kwa quote number of moles. Number of moles sasa ni mass divided by molar mass. Number of moles itakuwa sana mass 20 gram kuganya kwa molar mass 40 gram per mole. Utakuja kupata 0.5 mole. Kwa 0.5 then utakuja kusema then number of moles equal to total number of particles divided by NA. So total number of particles is equal to N times NA. Total number of particles is equal to number of moles 0.5 times Avogadro's number 6.02 times 10 power 23 times 10 power 23 particles ambazo hapo ni atoms. Kwa utakuja kuona kwamba mwisho siku hii jibu lako utakapata utakuja kupata 3.01 times 10 power negative 3 atoms, kwa sababu ukizisha na 0.5 inakuwa half. Kwa unakuja kuona utakuja kusema kwamba there are 3.01 times 10 power negative 3. Hapo unaweza kusema atoms, au ukiona ujui unaandika tu particles in 20 grams of calcium. Kwa hiyo kwa mfano swali jingine naulizwa, kwa mfano swali How many molecules are there in 80 grams of sodium hydroxide? Ukumbuke molecules nazo zinaingia kwenye nini? Kwenye kundi la particles. So hapo usipate shida, molecules unaenda tu number of moles equal to mass divided by molar mass. Mass divided by molar mass, number of moles sana mass ambayo ni 80 gram ganya kwa 40 gram per mole. Number of moles sana hapo utapata ni mbili mole.
Then tutakuja kusema number of moons sana, number of particles divided by ni Avogadro's number. So total number of particles au molecules itakuwa sana n times Avogadro's number. So total number of particles itakuwa sana b times 6.01 times 10 power 23. Kwa utakuja kupata hapo utakuja kugundua total number of particles n inaweza sikawa sana au kuzidisha hiyo mstari moja mara mbili utakuja kupata ni mbili, hapo ni 0, hapo ni 12. So itakuwa ni 1.202 times 10 power 24 times 10 power 24 molecules. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa tunapata number of moles kwa hii njia. So one thing to note from here ni kwamba number of moles sana total number of particles divided by Avogadro's number, or sometimes number of moles sana total number of particles divided by L. L and A is what is representing in Avogadro's number. From there tuangalie concept ya molar gas volume. Molar gas volume represented as Vm or GmV and Avogadro's law. Mwanasayansi ule ule Amedeo Avogadro aligundua kitu ambacho alikita kama Avogadro's law. Avogadro alifanya experiment. Huyu Amedeo Avogadro alifanya experiment na akagundua kitu kwamba all gases zinakuwa zina volume moja at STP. Hii law yake, akaita Avogadro's law. Avogadro's law states that equal volumes of gases at constant temperature and pressure contain equal number of moles. So equal volumes of gases at constant temperature and pressure contain equal number of moles. Kwa manake iwe ni carbon dioxide, iwe ni oxygen, iwe ni nitrogen, iwe carbon monoxide, iwe ni ammonia, gesi yoyote kama tu volume zake zinafanana at STP, constant temperature and pressure. Temperature and pressure zikiwa constant, mara nyingi huyo Avogadro alikuwa anaweka kwetu hiyo at STP. STP manake nini? STP manake ni standard, S ni standard, then temperature and pressure. So hapa lazima unajua tunaposema STP, temperatures at STP inakuwa sana 0 Celsius, ambayo tukijumlisha 273 kuconvert kutoka degree Celsius kwenda kwenye Kelvin tunajumlisha 273. So tukijumlisha 273 hapa itakuwa sana 273 Kelvin. Hii ndio at STP. Na pressure at STP inakuwa sana 1 atm, ambayo ni 160 millimeter of mercury. Kwa hiyo nadhani kwa ambao umesoma vizuri topic ya pressure form 1, topic ya pressure form 1 kwenye physics, mnaweza mkao mnaelewa hapa kwamba 1 atm ni sana 160 millimeter of mercury au tol. Kwa hiyo au mwingine anaweza kaiandika kwenye newton meter, ukakombati hapo kwenda kwenye newton meter. Kwa hiyo kiufupi unachotakiwa kujua hapa ni kwamba at STP tukiwa tuna 1 dm cube of oxygen itakuwa ina equal number of moles, number of moles za kwenye 1 dm cube of oxygen zitakuwa sawa na number of moles za kwenye 1 dm cube of nini, of carbon dioxide, zitakuwa sawa na number of moles za kwenye 1 dm cube of ammonia. Sasa huyo Avogadro yeye alifanya experiment ya STP, na STP yeye alikuja kuona kwamba all gases at STP, all gases zinakuwa zina volume moja, na volume ambayo aliipata ilikuwa ni 22.4 dm cube. Hiyo ndio ilikuwa volume ya gases at STP. So hii hapa ndio inaitwa GmV, inaitwa GmV au inaitwa molar volume. Hii ndio molar volume au molar gas volume.
ni sawa na ngapi na 22.4 dm cube. Kwa 22.4 nini? Hii ni volume of one mole of the gas. Ndio maana inaitwa molar gas volume. So molar gas volume GMV is the volume of one mole of the gas. One mole of the gas at standard temperature and pressure. So hiyo ni volume of one mole of the gas, au the volume occupied by one mole of the gas at standard temperature and pressure, which is 22.4 dm cube au 22.4 liter. Kwa hiyo ndio GMV yetu, GMV. Na kama nilivyokuambia kwamba standard temperature hiyo ni 273 Kelvin, na standard pressure ni sawa na 1 atm in atmospheric pressure sana 760 millimeter for hg. Hapa ni milimita ofu hg. Kwa hiyo hiyo ndo volume of one mole of the gas. Kwa hiyo sasa unachokuja kukiona ni nini? Ni kwamba kwanza lazima unajua 1 dm cube ini sana 1 liter ini sana ngapi na 1000 cm cube. Hii itakusaidia sana kwenye calculation. So from there unachotakiwa kujua ni kwamba 1 mole ina occupy ngapi? 22.4 dm cube at STP. So number of moles n mole is to occupy x volume at STP. Au hii volume tuite V, is to occupy volume V at STP. So hii hapa inaitwaje? Hii yote hii inaitwa GMV. Kwa hiyo ukicross multiply utakuja kupata number of moles times GMV is equal to V, au number of moles times 22.4 is equal to V. Asa tukitaka kupata number of moles n itakuwa sana V ganya kwa 22.4 au V ganya kwa GMV. Kwa number of moles itakuwa ni volume ganya kwa gram molecular volume, ambao this is known at STP is 22.4. So number of moles utapata ni volume ya gas iliyopewa, volume of the gas ambao mpewa ganya kwa gram molecular volume. Kwa hiyo number of moles ni V GMV. Hii ni the third formula ambayo unaweza kucalculate number of moles of the substance. Kama mnakumbuka, our first formula ilikuwa ni number of moles sana mass divided by molar mass. This our first formula. Our second formula, number of moles is equal to number of particles divided by Avogadro's number. Then our third formula ni hapa. Lakini remember, hili swali lako lazima umeulizwa at STP. Lazima katika maelezo swali lako liwe neno at STP lipo kwenye hayo maelezo. So kwa mfano swali umeulizwa, find the amount of substance present in hapo mpewa 18.8 dm cube of carbon dioxide, hapo mpewa at STP. Ili jina at STP is very important kwa sababu Avogadro's law ina hold only at STP. So at STP ngoja kusema kwamba at STP GMV is equal to 22.4 dm cube, au unaweza kusema kwamba at STP ukiona unashindwa kwa at STP one mole of the gas inachukua 22.4 dm cube. So number of moles au x mole zitakupai ngapi? 18.8 dm cube. So x mole tutasema ni sana ngapi?
na 18.8 dm cube ganya kwa 22.22 dm cube. So x more itakuwa sana hapo kidivide utakuja kupata au utakuja kupata jibu lako hapo ambao ni number of moles hapo 22.4 ganya kwa 18 utapata 22.4 ganya kwa 18 utapata ni 0.839 mole, 0.839 mole. Kwa unaweza kutumia njia hii au kusema number of moles ukaenda tu direct number of moles ziko tu volume divided by GMV. Number of moles ziko tu volume ambayo ni 18.8 dm cube ganya kwa GMV ambayo ni 22.4. 22.4 actually hapa ni dm cube per mole kwa sababu hapa ni volume ya 1 mole of the gas. So number of moles utakuja kupata 0.839 mole. Na hapo ndo utakuwa mwisho swali lako. Kwa hiyo kuna maswali mbalimbali ambayo utaenda kuyaona huko kwenye hizo notes, kwenye practice questions utaenda kuyaona. Hizo notes unaweza kuzipata tu, kuna link hapo chini kwenye description, unaweza kwa click hiyo link au kani contact ukazipata hizo notes. So thank you everybody. Let me wish you nice studies. Usahau kushare, kusubscribe hii video na kulike, pamoja na comment kama una swali lolote ambalo haujaelewa. Thank you everybody. Nice studies.